As government, that's how you have changed right away. We should galvanize all our available human resources and choose the one to give the mantle of leadership without any limitation. All the above proposals need to be supported by you, the NRM leaders, throughout our Sironko district. For 35 years. Ate pate ya fitu gana, tu gira banga ya amanyi, it is strong. Ate vintu pate vya ina vingi nyo. Na yo gendo ule kula banga, ne chairman. O sigala kuchigambo, chairman NRM, chairman NRM. Tulio, position yache. Okutuga ma mtuwa lesa tuzoka, omuta avude masaba, na jia onichironko, okose mtuwa lesa tu, okose mtuwa lesa tu, atendo gambo tu mtuwa lesa, itisukiriza. Katisawa lesa, wakilisawa zi mtugira kusupporti ingaji, abagamba temujiku watako, nafitu ingilemu na watu jiku watako. President ya kikyo kugira wa nisono kwa mirundu kumina mkaka. Kayo gira chitu chulu gudoleru, ati mpade neba kutuwa kitabagenda kulukola. Ni hile ruba kusuma wana agenda, vulugudu wa na magumba vudadidisi. We put in a lot of money.